Nilimwambia hii mwaka ni mwaka ya favor. Did I tell you mwaka huu ni mwaka wa favor? Ni mwaka ya kupendeka. Ni mwaka wa kuendeka. Iwe ni wewe utapendeka. Akora ni wa kuendeka. Iwe ni kazi yako itapendeka. Kana nani wa kuendeka? Chochote kile unafanya kitapendeka. Yani hii mwaka ni mwaka ya kupata vimba kwa kila jambo. Na nilimwambia kama kuna mwaka tutaendelea tutapata makubwa ni hii mwaka. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.